Maandiko yanasema Mungu alimuumba Adamu mwanaume, na kwa mjibu wa maandiko yanaeleza kwamba Adamu alitangulia kabla ya mwanamke. Na hata Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza. Na Adamu alipoumbwa, maandiko yanasema akawa anaangalia angalia katika wanyama ambao Mungu aliwaambia awape majina. Maandiko yanasema akuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Mungu alitakiwa tu simple amlete Adam hapa, amlete Hawa. Do you think alimleta hivyo? Ili Hawa atokee, Adam alilala usingizi ambao Biblia inasema usingizi, lakini katika tafsiri nzuri sio usingizi. Adam alikuwa nusu mfu. Alikuwa ni half dead. Mwanamke akitokea, you no longer live, ila anaishi ni mwanamke. Now, ndio maana Adam alipotoka kwenye usingizi akatoa confession. Akasema wewe ni mfupa katika mfupa yangu. Wewe ni nyama katika nyama yangu. Akamwambia kuanzia sasa utaitwa mwanamke. Neno mwanamke maana yake tafsiri rahisi ni aliyetokana na mwanaume. Lakini akuishia pale, akampa jina lake, akamwambia utaitwa Hawa. Hakuna aliyemuita mwanamke jina, ni Adam. Nenda kwenye maandiko, jiulize, nani alimuita Adam jina? Mungu ndiye alimuita Adam jina. Nani alimuita Hawa jina? Simple like that. Mungu alikwenda kutokea akamwambia ni Hawa. Ila Adam alipopigwa ile ganzi akasema huyu ni Hawa. Unajua maana ya Hawa? Maana yake umechukua uhai wangu wote. Neno Hawa ni uhai. Kwa hiyo hizi pamoja na besi unazozisikia, they are dead. They are dead. Na ndio maana they can do anything for a woman. Don't get what I'm saying here. Hawa ndio wameoza, hawajiwezi. Uhai wa hii dunia uko kwa mwanamke. Na ndio maana iwe ni kisayansi, iwe ni kibiblia, mwanaume hana tumbo la kubeba mtoto kwa sababu hana nini? Hana life. Atongefanya operation kiasi gani, uchukue mtoto umweke ndani ya tumbo la mwanaume, hawezi kaa. Hana umbo kwanza, hana kile kizazi, hana lakini zaidi hana uhai wa kumlisha mtoto kwa sababu uhai anao mwanamke. No man. Na wa viumbe mnaishi nao kiolela. Jana nilikuwa naongea mke wako anakaa na wigi miezi minne. Msuko. Kutunza mwanamke ni kutunza uhai wako. Naongea wanielewe. Kutunza mwanamke ni kutunza uhai wako. No woman no life. Hii sio kwamba nawatia moyo. Ndivyo ilivyo kwenye maandiko. Aliyewaita Hawa sio Mungu, ni Adamu. Hawa, neno Hawa maana yake life au uhai. Kwa hiyo Adamu akasema mimi sina uhai. Yaani ndio mtu wa kwanza kusema nimeoza, nimekufa. Adamu. Na ngoja niwaambie kitu ambacho hamjui. Wanawake wakiwa duniani kuna namna ya upumuaji wao. These hawa viumbe ni wazuri ila hawajijui. Ukiwakuta wanaongea sasa. Ukiwakuta wanaongea, wanaongea vitu vya ajabu ajabu na vinanikera. Wanawake tunaweza tukiwezeshwa. Na nani? Ujinga ujinga mnajidanganya. Nani akuwezeshe? Tayari mlishaweza. Hizi kacha tamaduni zinawafanya mjione mko chini. Mna vitu wanawake wanavyopumua hivi kuna kitu hamjui. Kuna kitu wanamuingizia mwanaume kwa kupumua hivi na hawajui. Kama unadhani na kudanganya, katafuta wanaume waliokaa peke yao. Lazima hawezi kukaa peke yao, watatafuta hata sio kwa ajili ya zina, wakae na wanawake hivi. Hawapumui. No man. Na ngoja nikwambie, watu wanafikiri Adam ni jina la kutisha. Mungu alipomwangalia Adam, ukitaka ujue Adam ni kasha. Mungu alipomwangalia mwanaume, akampa jina Adam. Unajua maana ya Adam? Adam ni udongo. Piga mkeo, mburuze, we ni udongo tu. Unatakiwa ukae na mwanamke vizuri akuchekee, akufurahie ili uendelee kupata uhai wa pesa, uhai wa uchumi. Akili yako inamchwa. Unapoishi vibaya na huyo dada, unachezea uhai wako. Adamu mwenyewe alisalenda. Akasema from now I'm nothing. Wewe ndio una uhai wangu. Utaitwa Hawa. Adam, wewe do you think you are clever than Adam? You. Na kipindi Adam ana confess ni kabla ya dhambi. Ni kabla Adam atajwa, ungeniambia labda alikuwa amechanganywa na dhambi. Alikuwa hajafanya dhambi, lakini alipojiangalia, anasema tangu Mungu ameniumba sijawahi kuzimia. Ila nimezimia kwa sababu hiyo dada. Okay, kitu kingine ambacho hamkielewi. Wakati Mungu amekuja akachukua ubavu wa mwanaume, akamtengeneza mwanamke. Maandiko hayatuambii Mungu alimuamsha Adamu. Wala tuoni Mungu alipoenda. Immediately Mungu alipomaliza kumuumba Adamu, mwanamke, alipomuumba mwanamke akapotea. Aliyemuamsha usingizini ni mwanamke. Biblia inasema aliposhtuka akakuta mbele yake nani? Alimkuta Mungu. Where was God? So immediately Mungu anapokupa mwanamke, akakupa mwanamke akakuwekea hapo. Mungu hausiki tena, amekupa kila kitu ndani ya huyo mwanamke. Ndio maana ukikuta mambo yameharibika ni mwanamke. Biashara iendi ni mwanamke. Na ndio maana Biblia inajua kusema mwanaume haribu nyumba yake. Biblia inasema mwanamke haribu nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Ndio maana Biblia inajua kusema mwana mpumbavu ni lawama ya baba. Biblia inasema mwana mpumbavu ni alama ya mama. Kuna nani kwa mama? Kuna nini? Meaning Mungu ameinvest kila kitu, iwe ni ustawi wa nyumba ndani ya mwanamke, iwe ni malezi ndani ya mwanamke. They are so powerful ni kwamba mjakubali tu. Wanawake wote chukubaliana hapo akaacha kupumua nao dakika 5. Wote mna suffocate you. You don't know. Hawa ndio. Hawa ndio wanapumulia dunia inaishi. Kama unafikiri na kudanganya, nenda benki,
Weka wanaume wote ndo wanahudumia wateja, uone hiyo benki kama ina wateja. Kajaribu kwenye restaurant weka wote wanaume, jaribu tu. Kwa sababu hatuna pumzi, hatupumui kitu. Sisi ni receiver tu. Hii ni fact ya maisha, mkubali. Okay, nenda wewe una hela. Fungua hoteli weka wanaume tu. Ile unaweza kuweka wanawake tu. Na biashara ikaenda. Mwanaume hata akijaribu kuongea vizuri, akukaribishe. Sana sana mimi mwanaume akiongea vizuri kunikaribisha, namuona shoga. Uongo. Sote mwanaume hainyumbuliwi. Ukinyumbua unakuwa shoga. Shampa mtu ujumbe hapo. Hatujapewa hiyo. We don't have good language. Hatuna chava. Hatuna uhai. But them, jicho tu, unaishi. Uongo wanaume. Unazuga tu nini hapa? Jicho tu. Siku yako imekuwa nzuri. Mtu anapita hivi tu. Siku yako imeenda. Ni vitu gani viumbe hivi vina nguvu? Makofi kwa wanawake wote duniani. No man. Taongea zaidi Jumaa. Kwa maandiko tutamwonyesha mwanamke alivyozaliwa, akatoka pale, kuna mwanamke mwingine alikuja, kwa nini alikuja akaitwa hivi, kwa nini alikuja akaitwa Sara. I will show you everything. Na baada ya ibada mwanamke kokote utakapoenda kila sehemu lazima patokee nini? Uhai. Kama wewe ni mwanamke simama juu, piga vigeregere na makofi na shangilie.